na shirika ya Edeo mwaha 1991. Iyo hali yu mama, wakati ura kuhangia pia zifakturi za tuhamuono. Tuhambia, mwoni yatu ya kuziba helini. Arla wamba, lira wasilibani, afasa usufanya pia strongo za tu ala mashini na ordinatori. Iyo diriba wakati rijibuo makilia watu hao nafasi. Esa tzitu, beru wafakalti kalite zanzia za uliva fakturi zao. EDM, 20 ans et plein d'énergie.